Habari za wakati mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, bila shaka mzima wa afya. Leo ni Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa 5, ikiwa ni tarehe 4 mwaka 2026. Nikukaribisha katika habari ya kutwa nzima ya leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Msomaji wako ni mimi Eden Bahati. Karibu tuanze na habari za kitaifa. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba amesema ushirikiano wa kikanda na kimataifa ni sharti la mafanikio katika mapambano dhidi ya uhalifu wa kimataifa unaozidi kubadilika na kuvuka mipaka. Tupate undani wa taarifa hiyo. Waziri Mkuu Mwigulu ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano mkuu wa 11 wa kongamano la chama cha waendesha mashtaka Afrika Mashariki EAAP wenye kauli mbiu isemayo matumizi ya teknolojia katika kukabiliana na uhalifu dhidi ya wanyamapori na uhalifu wa kimataifa uliopangwa. Amesema katika dunia ya sasa, aina nyingi za uhalifu hupangwa, hufadhiliwa na kuratibiwa kwa njia za kidijitali, hali inayohitaji mifumo imara ya kiteknolojia pamoja na ushirikiano wa pamoja ili kudhibiti kwa ufanisi. Studies have shown that in most cases, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikipitia na kuboresha sheria zake za msaada wa kisheria ili kupanua wigo wa ushirikiano, ikiwemo matumizi ya ushahidi wa kidijitali, ufuatiliaji wa mawasiliano na mbinu za kisasa za uchunguzi. Akielezea hatua zilizochukuliwa na Tanzania katika kukabiliana na uhalifu, Waziri Mkuu amesema serikali imeendelea kuboresha mifumo ya kisheria ili kuimarisha ushirikiano wa kimataifa. With this bitter reality at hand, Utafiti unaonyesha kuwa katika hali nyingi, uhalifu dhidi ya wanyamapori na uhalifu wa kimataifa hupangwa kidijitali, hufadhiliwa kwa njia za kielektroniki na kuratibiwa kuvuka mipaka, na pia hufichwa kwa kutumia mbinu tata za kiteknolojia, hali inayofanya mipango na athari zake kuvuka mipaka kwa kasi kubwa ambayo wakati mwingine hupita bila kugundulika. Kwa upande wake, naibu waziri wa Katiba na Sheria Zainabu Katimba amesema uwepo wa waziri mkuu katika mkutano huo unaonesha dhamira ya serikali ya kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika mapambano dhidi ya uhalifu. Your presence here today is a clear statement to the unwavering commitment of the government of the United Republic of Tanzania to strengthening regional and international cooperation in the fight against crime. while criminal networks utilize digital tools to obscure money trails, coordinate illicit trade, and exploit regulatory gaps, technology equally provides us with the powerful instruments to detect, investigate, and prosecute these offenses more. Hamisi Mkotia, Channel 10, Dar es Salaam. Asante Hamisi Mkotia kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba mkutano wa 3 wa Baraza la 11 la Wawakilishi unatarajiwa kuanza vikao vyake Jumatano hii Mei 6, 2026 na kumalizika Juni 23, 2026 kulingana na shughuli za baraza hilo zilizopangwa, ikiwa ni pamoja na bajeti kuu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Taarifa zaidi na Juma Kasim kutoka Zanzibar. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, mkurugenzi wa shughuli za Baraza la Wawakilishi Zanzibar Uthman Ali Haji amesema ofisi ya baraza imepokea na kuratibu jumla ya maswali 506, maswali 459 mapya na maswali 47 ni ya mkutano wa pili wa Baraza la Wawakilishi. Tulikuwa na maswali 47 katika mkutano wa pili ambayo yalibakia. Kwa hiyo ukijumlisha pamoja na haya 459, tunatarajia kuwa na maswala 506 ambayo haya yataulizwa na kupata majibu katika siku zote kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 23, kwa namna ambavyo mkutano utakuwa unasogea na kufanya shughuli zake. Mkurugenzi huyo wa shughuli za baraza anasema katika mkutano huo kutakuwa na majadiliano ya bajeti kuu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka wa fedha 26-27. Tunatarajia pia tutapokea na kujadili bajeti kuu ya serikali na hatimaye kama ilivyo utaratibu pia kutoka kuna miswada ya sheria ambayo sheria ya fedha ya mwaka 2026 pamoja na sheria makadirio ya matumizi. Mkutano wa Baraza la 11 la Wawakilishi Zanzibar unatarajiwa kuanza saa 3 kamili siku ya Jumatano ya tarehe 6. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar. Asante Juma Kasim kwa taarifa hiyo. Waziri wa zamani wa Mali Moutaga Tall
ametekwa nyara kutoka nyumbani kwake na watu wenye silaha mjini Bamako, huku athari za wimbi la mashambulizi ya silaha zikienea katika taifa hilo. Mmoja wa jamaa wa karibu na waziri huyo, Mahamadou Toure, ameliambia shirika la habari la AP kwamba nyumba ya waziri huyo wa zamani iliyoko mji mkuu Bamako ilivamiwa muda mfupi kabla ya saa 6 usiku wa Jumamosi na watu ambao hawakujitambulisha wala kueleza sababu za kumkamata, ingawa walikuwa ni maafisa wa jeshi. Mahamadou amesema mkewe wa Toure alipata kuhangaishwa na watu hao na kuchukuliwa simu yake, ambapo hadi sasa familia hiyo imewasilisha malalamiko yake kwa maafisa wa usalama kuhusu utekaji huo na kutoweka kwa Toure. Itakumbuka kuwa Toure ni miongoni mwa mkosoaji mkubwa wa utawala wa kijeshi nchini humo, na serikali nayo haijatoa tamko kuhusu suala hilo. Kwingineko ni kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimesisitiza kuwa kinaamini maridhiano ni nguzo muhimu katika kutatua changamoto zilizojitokeza baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025, kikisema kuwa mazungumzo ya wazi na ushirikiano wa kisiasa ni njia endelevu ya kuimarisha utulivu na mustakabali wa siasa nchini. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Roda Simba ana undani wa taarifa hiyo. Kauli hiyo imetolewa jijini Dodoma na katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM Bwana Kenan Kiongosi wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo ameeleza kuwa chama hicho kinaendelea kuhimiza mshikamano wa kitaifa, kuheshimu misingi ya kidemokrasia na kuwataka wadau wa siasa nchini kutumia majukwaa ya mazungumzo katika kutatua tofauti zao. Kama chama tunaamini katika maridhiano, na maridhiano haya sio mara ya kwanza kufanyika au kutokea katika nchi yetu. Katika nyakati ambazo kelele na tofauti za siasa au kijamii na itikadi zinapoongezeka, jambo moja hubaki kuwa la msingi kuliko yote: hatima ya taifa haiwezi kujengwa juu ya misimamo mikali, bali juu ya uwezo wa kukaa pamoja na kusikilizana. Lakini Chama cha Mapinduzi kinaamini kuwa pale ambapo mazungumzo yanapopewa nafasi, migogoro inapungua, taasisi zinaimarika na maendeleo yanapata mizizi imara, hasa katika kuwatumikia wananchi. Ni katika muktadha huu tunatoa wito wa kushirikisha makundi yote: vyama vya siasa, viongozi wa dini, asasi za kiraia, vyama vya wafanyakazi, sekta binafsi, viongozi wa kimila, wananchi na wadau wa maendeleo katika mazungumzo na maridhiano. Aidha, Kiongosi amewataka vijana kuendelea kulinda na kudumisha amani, akisisitiza kuwa wao ndio nguvu kazi na tegemeo la sasa na baadaye katika kuendeleza taifa. Nitoe wito mmoja kwa vijana wasomi wa nchi hii. Elimu ni jambo la msingi, lakini tunaamini wanazuoni wana maarifa makubwa. Sidhani kama kuna mwanazuoni anaweza kushawishiwa na mwana siasa akaacha kufanya mambo ya msingi akaenda kufanya mambo ya uvunjifu wa amani ndani ya taifa lake. Na mara nyingi nimesema, wanaochochea migogoro wengi umri wao umeshakwenda. Sisi vijana taifa hili bado tunalihitaji na linatuhitaji. Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10. Wananchi wilayani Simanjiro mkoani Manyara wameomba serikali kuweka kalenda maalum ya matibabu ya kibingwa yanayotolewa kupitia kambi mbalimbali za madaktari bingwa ili kuwapa wananchi fursa ya kujipanga na kuhudhuria, hasa pale zinapopangwa karibu na maeneo yao. Mwanahabari wetu Elia Kimani ana undani wa taarifa hiyo kutoka mkoani Manyara. Ni sehemu ya wananchi zaidi ya 300 wa wilaya Simanjiro ambao wanahudhuria matibabu ya kibingwa ya macho inayotolewa kwa mashirikiano ya hospitali ya wilaya Simanjiro na shirika lisilo la kiserikali la Project Rise. Tumefaidika kwa sababu kwanza sasa hivi hatuendi mbali. Ukiona sasa hivi watu wengine wanaenda kufuata hii huduma mbali, hawana hela za gharama, hawana za usafiri, lakini wanapokuja hapo karibu wanafaidika sana, wanakuja kupata huduma kwa urahisi katika eneo hili. Waendelee kuwasaidia hao watu wa chini na kuleta huduma karibu kwa wananchi. Mara 3 au mara 4 kwa mwaka, na watu wajue kalenda ya madaktari bingwa wanavyotembea katika maeneo hayo, ili walioko vijijini waje na wapate huduma kama Watanzania wengine. Watu wana mahitaji sana ya macho, wana matatizo haya ya macho yako mengi, lakini ushauri ni kwamba tungeomba zaidi tusaidiwe tena zaidi, maana
kama tunavyoona watu walivyo hapa, sivyo walivyo sasa. Watu ni wengi zaidi. Sasa hivi nimepata miwani hii, nikienda nikiingia ibadani sasa nasoma kwa kutiririka. Ninashukuru serikali yangu kwa kuwa wameweza kutusaidia, kwa sababu ningesafiri hapa kwenda Arusha nisingeweza, sina uwezo huo kusita. Kama serikali inaweza watuletee huduma hizi hata angalau kwa mwaka mara 3. Naye daktari wa macho wilaya Simanjiro Edward Ole Motika amesema kupitia matibabu hayo wamegundua uwepo wa wananchi wengi ambao wanaugua kwa muda mrefu magonjwa ya macho kwa kushindwa kufuata huduma hizo mbali mrefu kutokana na kutokupatikana kwenye maeneo yao, hususan hospitali za wilaya, licha ya upatikanaji wa vifaa vyenye uwezo wa kupima na hata kufanya upasuaji wanapogundulika. Tunawalenga wagonjwa wenye mtoto wa jicho au cataract. Katika matibabu yetu tumeona kwamba kuna wagonjwa wengi walioko manyumbani ambao wana cataract, lakini pia hawana uwezo wa kwenda hospitali. Mpaka sasa tumeshawahudumia wananchi zaidi ya 300, lakini pia tumebaini watu zaidi ya 150 wenye cataract. Kwa hiyo shughuli inaendelea hapa wilayani. Kwa kweli tunashukuru sana, wafadhili wetu ni wadau muhimu sana. Kutoka wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10. Asante Elia Kimani kwa taarifa hiyo. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Musa Azan Zungu amewataka wabunge wapya waliochaguliwa kuiwakilisha Tanzania katika Bunge la Afrika Mashariki EALA kusimamia kwa dhati maslahi mapana ya jumuiya hiyo, hususan katika kutatua migogoro ya kikanda na kuimarisha ushirikiano wa kibiashara miongoni mwa nchi wanachama. Tupate undani wa taarifa hiyo kutoka kwa Amani Mbando. Idadi ya wabunge katiba ni 404. Idadi ya wabunge waliopo kwa sasa ni 401. Idadi ya wabunge wapiga kura ni 293. Idadi ya kura zilizoharibika hakuna. Spika Zungu akizungumza mara baada ya matokeo ya uchaguzi huo kutangazwa na katibu wa bunge Baraka Leonard, amewataka kwenda kusimamia maslahi mapana ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Kuna migogoro mingi sana ndani ya jumuiya hii. Kuna nchi bado zinagombana wenyewe kwa wenyewe. Nendeni mkasimamie maslahi mapana ya umoja wa jumuiya. Endeni mkasimamie shughuli za biashara. Umoja wetu huu una GDP ya bilioni 440. Tukishikamana zaidi GDP itakwenda juu na wananchi wetu watanufaika. Niombe sana mkisimamia amani, mkisimamia uchumi, biashara katika mipaka yetu. Wabunge waliochaguliwa ni Kosato Chumi na Kambarage Wasira ambao wanawakilisha kundi D la wanaume Tanzania bara, na Fatuma Kange anayewakilisha kundi A wanawake, ambapo wameeleza namna watakavyotumikia nafasi walizopata. Kwa hiyo ni wajibu wangu pia kuwaelimisha wananchi wetu, kujua, kuendelea kuifahamu jumuiya, lakini kikubwa fursa mbalimbali za kibiashara na kiuwekezaji ndani ya eneo letu la Jumuiya ya Afrika Mashariki. 60% ya maisha yangu nimetumia kwa wajasiriamali wa Tanzania. Najua kilio chao. Nikiwa wajasiriamali wa Tanzania kupata mwakilishi ambaye anaongea lugha yao katika bunge hili. Kwa heshima hiyo, kwa niaba ya wajasiriamali nawashukuru sana. Taifa la Tanzania ni taifa la pili kwa uchumi katika Afrika Mashariki. Potentially tunaweza tukaongoza. Namna pekee ni pale ambapo unaamua kufanya kazi na watu kwa pamoja. Wabunge hao wamechaguliwa ili kujaza nafasi 3 ambazo ni za James Ole Milia, Dr. Ngwaru Magembe na Angela Kiziga, ambao wamepoteza sifa za kuwa wabunge wa EALA baada ya kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema hatakata tamaa kufanya kazi na Rais wa Marekani Donald Trump licha ya mzozo kati ya viongozi hao, hususan vita nchini Iran. Akizungumza kwenye mahojiano na kituo cha utangazaji cha umma ARD, Merz amejaribu kupunguza mvutano wote na Trump, akisema tangazo la ghafla la hadharani kuwa Marekani itaondoa wanajeshi 5,000 kutoka kambi za kijeshi nchini Ujerumani halikushangaza na halipaswi kuonekana kama kulipiza kisasi. Merz amesema uamuzi wa Marekani kuhusu wanajeshi si jambo jipya na haukuwa na uhusiano wowote na kutokubaliana, kwani imepokea makombora ya msafa marefu kutoka Marekani na kwamba mjadala huo ulianza tangu awamu ya Rais Joe Biden. Merz alisema uamuzi huo unatokana na silaha hizo kupungua kwa sababu ya vita nchini Iran na Ukraine. Kwingineko ni kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky
amekubaliana na rais wa halmashauri kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen kuendeleza juhudi za makubaliano na Umoja wa Ulaya kuhusu mpango wa pamoja wa utengenezaji drone, ikiwa ni hatua za kiusalama na ushirikiano baina yao. Makubaliano hayo yanakuja wakati akiwa katika mkutano wa kilele cha Jumuiya ya Kisiasa ya Barani Ulaya EPC, ambapo vita vya Ukraine ni sehemu ya ajenda za mkutano huo wa Yerevan, ambapo wakati Zelensky akishiriki mkutano huo, Urusi imefanya shambulio dhidi ya mji wa Marefa mashariki mwa Ukraine na kuua watu 4 na kujeruhi wengine 16. Mashambulizi ya Urusi yamekuja baada ya Rais Volodymyr Zelensky kuapa kuimarisha mashambulio ya kulipiza kisasi kulenga miundombinu ya nishati ya Urusi ikiwa Moscow haitokomesha uvamizi wake. Naam, kufikia hapo ndio mwisho wa habari za kitaifa na kimataifa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa itakuwa ni wasaa habari za biashara na uchumi. Mimi ni Eden Bahati.